Mungu atamjalia akuwe rais wa Kenya. Na mimi nakumbuka kabla hatujaolewa aliniangalia kwa macho na akaniuliza, "Je, unajua kwamba unaoa mwanasiasa?" Na mimi nikamwangalia, alikuwa na nywele afro, alikuwa mwebamba, alikuwa mrefu, na mimi nikashangaa nikajiuliza mwanasiasa atatoka wapi hapa. Lakini angalia mambo ambayo Mungu ametenda. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Na wacha pia nishukuru kanisa. Kanisa mliweza kusimama na nchi yetu ya Kenya. Tunajua kwamba mambo yalikuwa yameenda pengine vibaya, yameenda mrama, hatukuwa tunajua mahali tutaenda, tutafika. Lakini kanisa ya Kenya, wacha niseme asante sana kwa ajili ya kusimama na serikali ya Kenya kwanza. Na pia kwa marafiki. Tuko hapa na marafiki wamekuja hapa siku ya leo, marafiki ambao wamechaguliwa kisiasa, wale ambao wanafanya katika serikali. Kama hamunge mshikilia rais wetu Dr. William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, pengine hawangeweza kukua hapa siku ya leo. Lakini wacha niseme asante kwa ajili mulijinyima nafasi zenu, fedha zenu, mambo yenu mengi sana ili muweze kuwashikilia. Na mimi nikakumbushwa mambo ya Musa wakati Joshua alikuwa anapigana kule Rafedim na Waamalekai. Na Musa alienda akaketi kwenye mlima na akapewa jiwe. Na wakati alikuwa anaweka mikono yake juu, wakati alikuwa ameshika ile fimbo, wana wa Israeli walishinda vita. Wakati mikono yake ilikuja chini, aliweza kushindwa. Ikabidi Aaron na Ur waweze kukuja kumshikilia, mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia, ili waweze kushinda hiyo vita.